Na mbarabara kabisa mpenzi mteule makala zilizala viwanjani, hujambo na karibu. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama nilivyo mimi papa hapa studioni. Hii leo tarehe 13 mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10 mwaka 2023. Tuna mengi ambayo nitakujuza. Harambee Stars wachezaji wajua kwanza waliotangulia walikuwa 14, saba wakajiunga nao hapo jana. Wale waliosalia wamejiunga na timu ya taifa Harambee Stars kule Uturuki. Timu ya taifa Harambee Stars itachuana na Urusi katika mchuano wa kupimana nguvu, mchuano wa kujiandaa kwa michuano ya hadi kombe la dunia au sio, dhidi ya Urusi. Mchuano huo utaandaliwa Uturuki, yani Turkey. Timu ya chipukizi ya kina dada Rising Starlets walitua Angola salama salmini hapo jana, na hii leo wamejifua tayari kwa mchuano wao dhidi ya wenyeji wao. Kumbuka kwamba mkondo wa kwanza Rising Starlets ni timu ya kina dada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, walitoa ushindi mabao 6-1 ugani Nyayo. Kwa hivyo mchuano wa hapo kesho siku ya Jumamosi, natarajia mambo yatakuwa nywe kwa vipusa wa nyumbani au sio. Alafu kuna weekend hii kuna raga za floodlet, bingwa mtetezi nani? KCB. Yazungumziaje utetezi wa ubingwa huu? Hayo ndio mambo ambayo tutaangazia. Alafu pia kuna unyunyaji we uzani, powerlifting. Tutaangazia mchezo aswa wale ambao wana changamoto au sio, maandalizi, wanajiandaa kwa mashindano gani. Davis Mberia namtafuta, sijui kama amefika. Alikuwa nao ugani Nyayo kwa mashindano hayo ya unyunyaji mizani. Alafu pia ligi ya mpira wa vikapu NBA, timu zimekuwa zikijiandaa au sio. Kwa hivyo tutaangazia matokeo ya pre-season. Kwa hivyo ndio baadhi ya mama ambayo tutaangazia hii leo mbashara. Na hoda si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma.